Unaweza kukuta landova kama tano hivi wanafuata mzigo ya kukula. Ukifika pale wanataka pesa, ukifika hapa wanataka pesa. Sasa tuachilie chakula yetu Uganda, ikuwe Uganda tukule wenyewe ama tufanye namna gani? Ukikata kuwapatia pesa wanaweza, unatoa silaha na kwa kisilaha. Unakuwa kisilaha niko na nini? Kwa mandizi tu uko kisilaha. Na Uganda wako wengi wanafanya business kwetu. Sahi magari yuko mlima Elgon, wanaenda kutafuta chakula. Hakuna mwenye anakamata hao hata mkono. Wanachukua paka Maraba, wanaingia paka Mombasa na Nairobi, wanachukua vyakula. Lakini hapa peke yake hapo. Siku ina mtu akuli. Maji hakuna. Nimekuja paka KRA, nimekuwa hapo paka asubuhi. Wakaanza kusema wapakue mizigo. Tukasema sawa. Tukakaa hapo bila chakula, bila maji, sababu pesa zimeenda tayari. Tutajisaidia namna gani na kununua hata maji peke yake ya kukunywa. Sasa kufika hapo ndio wakasema makaratasi tena, inatakiwa karatasi moja. Na wanataka pesa ngapi? Kaa kufika saa hii hatuna neno tumepata kutoka kwa hao. Hakuna chakula, hakuna nini, tunalala hapo nje, hakuna maji ya kuoga. Jana wakaniambia hizi makaratasi zenye umekuletea kuona karatasi moja. Nikauliza hiyo karatasi moja sasa inatolewa wapi? Hata sio mara ya kwanza mimi kumbeba, niko na mara nyingine nimembeba na hizi karatasi tu peke yake, nikamfikisha huko akauza mzigo yake akarudi. Sasa hapa kumeona biashara ya Kenya imekuwa ngumu. Tumebadilisha tufanye na biashara kama kumebadilisha kwa magari za kwao pia imekuwa tu shida. Sasa hapo tumeomba tu usaidizi, kama wanakusaidia tuende nyumbani, hata kama wanakuambia tusirudi tukae tukifanyia biashara kwetu.